Ee Mungu mwenye uweza, jina lako na litukuzwe. Umetutendea mambo makubwa, hatutayasahau. Oh, kweli Mungu, kweli Mungu mwenye uweza, jina lako na litukuzwe. Umetutendea mambo makubwa, shangilia Bwana kwa makofi yako. Usifadhaike. Watu wa majoho wanapendeza namna hiyo, wanamtukuza Bwana. Na hiyo wakati kuna mikono juu namna hii, kama tuko pamoja namna hii. Kwa Bwana. Unamlalia wewe Baba. Yesu amezaliwa kwa ajili yako wewe. Ili uwe na uzima wa milele. Wale waliofika wapate kufunguliwa. Yesu amekuja kwenu wanadamu. Amekuja kwa masikini, amekuja kwa matajiri, amekuja kwa watu wote. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Yesu amekuja kwetu. Yesu amezaliwa. Yes, ndio. Yesu amezaliwa. Wachungaji mapondeni. Yesu amezaliwa. Kila wakati jamani, Yesu amezaliwa. Ndio. Usiojua Yesu. Yesu amezaliwa. Amekuja Yesu, msifadhaike. Amekuja kwa ajili yenu. Wale mnaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali, Yesu amekuja kwenda kutiba. Mtumishi wa Mungu Shigela atakuwa anajiandaa. Mtumishi wa Mungu Shigela atakuwa anajiandaa kusogea jukwani kuimba. Vigelegele kwa Safina kwaya namna hiyo. Usifadhaike, Yesu amezaliwa kwa ajili yako, sema amina. Watu wapanda ile wote inua mkono juu namna hii kama tuko pamoja. Hebu peperusha mkono wako juu namna hii. Alafu mgeukie jirani yako mwambie mbona hauinui mkono kwa Bwana? Tikisa mkono juu namna hii. Nisikie
wakati anaimba mtumishi wa Mungu Shigela atakuwa cha Yesu. Na mapepo yanainama, yanainuka, yanaona moto unawaka. Pigia Yesu makofi nderemo na kigelegele wakati anaimba. Jamani, wanapendeza hapa, wapendezi? Umechoka, umeshushwa moyo, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Una huzuni, una furaha, mwambie Yesu sasa. Naambiwa mama wanaosema mahitaji yangu yanapatikana na Yesu peke yake, nimpelekee shida zangu. Unalia juu ya haja zako, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Mbona wazificha dhambi zako, mwambie Yesu. Shikia dhambi ni kaburi jamaa. Aya, ngeukie jirani yako mwambie acha dhambi, afu dhambi haichagui. Yaani awe mlembo, awe mbaya, bado anakumbana na dhambi, haitamwacha salama. Jamani, Mbagara bado wamekaa. Ndio maana nikasema kutana wote na mavuvuzela na filimbi, na filimbi. Piga makofi, vuvuzela, kifijo, filimbi. Shangilia Bwana. Hawa wanatoka kwa baba yetu mhubiri wa Injili. Namna hiyo wametoka mbali sana. Ameniweka huru mbali na magonjwa Baba, ameniweka huru mbali na mateso, ameniweka huru mbali na kuonewa. Huyu Yesu sasa niko huru, ameniweka huru Yesu, ameniweka huru. Huyu Yesu ameniweka huru, amenifanya wa thamani, ameniweka huru.
katikati ya vyombo. Umenifanya mtu katikati ya watu. Kweli kabisa. Umenifanya chombo. Kama kuna kwaya imekuja kama nipokee taarifa. Asante Yesu, sasa niko huru. Jamani, huyu Yesu ameniweka huru. Huyu Yesu ameniweka huru. Yesu wa Nazareti Ameniweka huru. Huyu Yesu Ameniweka huru. huru mbali na vifungo. Tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndani yake tunaishi. Tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndani yake tunaishi. Tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndani yake tunaishi. Tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Mtumishi wa Mungu Kuruma atakuwa anashangaa. Wapi kigelegele tena kwa Bwana? Wale wa majoho tumshangilie tena Bwana. Katika mwingine awaye yote, wala hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, wala hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Sisi ndani yake, ndani yetu, sisi ndani yake, ndani yetu, ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuona uhai wetu. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuona uhai wetu. Namna hiyo. Aya. Ni mjongee huku viwanjani, msikae. Naomba tuje huku. Makutano, haleluya. Makutano, haleluya. Amina, karibu kamanda wa Yesu. Ongeza tena vigelegele kwa huyu Yesu. Pigia tu makofi mazuri tena Yesu. Siku nyingine kwa kweli mwanzo kusaidia. Yote tena sifiwe Mwokozi Yesu. Kale nilitembea nikilemewa na dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Hata nilipofika mahali pale pa msalaba, alinifaa sana mimi, sitasahau kamwe. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu. Hapo ndipo mzigo wangu nilipopumzishwa. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu. Hapo ndipo mzigo wangu nilipopumzishwa. Usifiwe msalaba wa Yesu.
linazidi yote. Tena sifiwe Mwokozi Yesu. Msalaba wa Yesu, usifiwe msalaba wa Yesu. Msalaba wa ushindi, usifiwe kaburi la Yesu lisilo na mifupa ndani, usifiwe msalaba wa Yesu. Msalaba wa ukombozi, usifiwe kaburi la Yesu lililozika mateso yetu, linazidi yote. Tena sifiwe Mwokozi Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Akina mama wapige vigelegele tena kwa Yesu. Hakuna aliye kama Yesu. Panapo msalaba kinatolewa cheti, aliyekwenda bila cheti akitumaini kuingia kama walio na cheti. Nitakapofika kwenye lango la mbinguni, nitaulizwa cheti cha kumwonyesha Bwana. Nitakuwa nacho moyoni, hiki ni cheti cha wokovu. Tena sifiwe Mwokozi Yesu. Msalaba wa Yesu, usifiwe msalaba wa Yesu. Msalaba wa ushindi, usifiwe kaburi la Yesu lisilo na mifupa ndani, usifiwe msalaba wa Yesu. Msalaba wa ukombozi, usifiwe kaburi la Yesu lililozika mateso yetu, linazidi yote. Tena sifiwe Mwokozi Yesu. Weka tena makofi kwa huyu Yesu. Vigelegele vipigwe na wanaimani, litukuzwe jina la Baba. Nalo ni huzuni, dunia imekamata wengi, ndugu na rafiki zangu wanakataa wokovu, wanaipenda dunia, wanafuata utakuwa wanasogea jukwani. aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sote. Yesu kwa upendo wake alikubali kuchoma mkuki ubavuni, ukatokea chemchemi ya damu itakasayo roho. Jitahidi uingie damuni mwa Yesu, utasafishwa dhambi zako, uwe kiumbe safi. Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu itanena mema kwenye maisha yao, itanena mema kwenye uchumi wao, itanena mema kwenye familia. Mwamba Yesu, usifiwe msalaba wa Yesu. Nasema lisifiwe, lisifiwe kaburi la Yesu halina mzoga ndani, linazidi yote. Tena sifiwe Mwokozi Yesu. Msalaba wa Yesu, usifiwe msalaba wa Yesu. Msalaba wa ushindi, usifiwe kaburi la Yesu, usifiwe kaburi la Yesu lililozika mateso yetu, linazidi yote. Tena sifiwe Mwokozi Yesu. Aya makofi jina la Yesu. Weka makofi kwa imani. Kigelegele kipigwe kwa imani. Haleluya. Hakuna kama Yesu. Hakuna kama Yesu. Ongeza tu vigelegele vya ushindi. Wanapatikana pale kwa Baba yetu. Piga makofi kwa ajili ya mwimbaji mkubwa kabisa wa Injili ya Yesu Kristo. Hebu sikia wale tulioketi kule, haleluya. Unajua kuna nyimbo ikija inakunyanyua yenyewe, yaani haihitaji uambiwe haleluya, maana na utaja msalaba wa Yesu lazima utasimama wewe kama wewe. Jamani, kwa Yesu raha, sema amina. Shedraki atakuwa na chiada.
amekuwa baraka sana. Ninyi waimbaji nyinyi, Mungu atawapa afya njema. Wagonjwa hawezi wagonjwa hawezi hapa. Mwasemaje sasa? Nimlete kwa Mwanza? Analetwa hapa na makamu askofu wa Karagwe. Sema amen. Tumekuwa na makamu askofu kutoka Karagwe tangu jana, na mke wake yuko hapa, wamekuja mkutano. Sema amina. Amen. Tuombe. Baba, asante, na leo tumepata neema tena usoni kwako, hata kusanyika katika mkutano wako. Hakuna hata siku moja uliowaita watu bure usiwahudumie. Umetuleta makusudi kama Baba na jambo la kusema nasi. Tuatulia kwako sasa, sema nasi na muhudumie kila anayehitaji huduma yako ya uponyaji na wokovu tokao kwako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi unitumie. Amen. Haleluya. Siku ya nne leo tunaingia tena katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Nataka kutazama kilio cha Injili. Kilio cha Injili au sauti ya Injili. Ule mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Tutaenda hiyo Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana kitujalia tusoma tena Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 22. Tukianza na Warumi, maandiko yanasema, nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani. Kumbuka nazungumza habari ya sauti ya Injili. Nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo, kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata kwenu mnaokaa Rumi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kilio cha Injili. Kilio au sauti ya Injili. Sura ya 10 anasema, ndugu zangu, itakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao hao Warumi, hao wanaoishi Rumi, Wayunani kwa Wayahudi, wenye kumjua Mungu na wasiomjua Mungu, wanaoingia kanisani na wasioingia, waliobatizwa na wasiobatizwa, wanaoshiriki sakramenti na wasioshiriki. Nawiwa nao kwa sababu kila mmoja ana jaribu lake na mzigo juu ya maisha yake. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili waokolewe. Kwa maana washuhudia kwamba wanajuhudi
kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wana juhudi au bidii katika kusali, kizingatia hakuna mwanadamu asiyesali, ila maarifa ya kumwezesha kujua anachokiabudu wengine hawana, kwamba imani yake ni sahihi au inampotosha. Wengine hawana. Mstari wa 3, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Katika Wakorintho anasema, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwao waitwao, wawe Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Hiki ni kilio cha Injili kwa mtu aliye na mzigo kwa ajili ya watu wa Mungu, hasa wenye mzigo mkuu akiwa Yesu Kristo, aliyebeba jukumu la kipekee mpaka kuwafia watu. Huyu mwandishi anaenda mbali akilia katika kitabu kingine, kitabu kile cha Wagalatia, analia, anasema, nani aliyewaloga wakati Kristo alisulubiwa machoni kwenu kwa ajili ya wokovu? Lakini mnamwacha na kugeukia injili ingine, mnamwacha na kugeukia mafundisho potofu. Mnaamua kuiacha kweli ya Mungu na kugeukia mambo yasiyosaidia. Na wiwa na watu wenye dini na wasio na dini, kwa sababu wote wameumbwa na Mungu aliye hai, na wote walifanywa kwa sura na mfano wa Mungu, na matarajio ya Mungu kwamba wote wapate kuokolewa na kupata kuijua iliyo kweli. Lakini Mwokozi alipotokea kwao, wakachagua njia mbovu. Maandiko anasema alipokuja kwao hawakumpokea, wala hawakumpa nafasi katika maisha yao. Wakaishia kuimba nyimbo za Yesu ni Mwokozi wakati hawana wokovu. Makanisani wachungaji wetu wanaimba kila Krismasi ikifika, malaika Gabrieli akatumwa na Mungu kwa Bikira Maria. Ajabu, mpaka leo anamwimba ni bikira wakati alizaa. Ajabu, wanaimba Bikira Maria atachukua mimba, halafu atazaa mwana atakaye wakomboa watu toka katika dhambi zao. Alipozaliwa na kuanza kufanya kazi ya ukombozi,
Wakamuuliza swali, wewe nani aliyekutuma? Kwa nini unajifanya mwana wa Mungu? Wakasahau maandiko ya manabii wao, manabii waliokuwa na tabiri katika Torati na inasoma kila Sabato, tangu nabii wa kina Isaya, tangu nabii wa Musa aliyenena ya kwamba Mungu atatokezea mtu mfano wake atakayekuja kwa ajili yao. Maandiko yale wakawa nayo ndani ya masinagogi, lakini hayakupata nafasi katika mioyo, yalibaki katika magombo ndani ya mioyo, hayakupata nafasi. Hiki ndicho kilio cha Injili. Watu wanasoma maandiko, wanabaki kwenye Biblia, utendaji wa Injili hawafuati kamwe. Wamekuwa ni wapinzani wa Yesu Kristo kwa matendo. Kwa vinywa wanamwimba sana madhabahuni, hata baadhi ya watumishi, lakini kimatendo hawawezi kulinganishwa na Yesu Kristo. Hata kusimama mbele yake hawawezi. Wamekuwa watu waliogeukia njia zao. Kwa hiyo nabii ukatimia, Yesu Kristo akazaliwa kwao. Wale walioletewa unabii, mkombozi atazaliwa kwenu, wakaamua kubishana na Mwokozi aliye hai. Halafu alipozaliwa Yesu Kristo akakua. Baada ya kuanza kazi, baada ya Yohana aliyekuwa ametangulia kukamatwa na kuuawa, Yesu Kristo anatokea kwao kujidhihirisha, kuambia mimi ndiye niliyetumwa na Baba kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Wale waliokuwa viongozi wa dini wakawa kwanza kukataa, wakashusha na ile sumu kwa washirika, maana washirika walikuwepo kusikiliza sauti ya wachungaji, lakini hawakuwa tayari kusikiliza sauti ya Mungu anayewaita. Ndivyo walivyo wanadamu walio wengi leo, hawapo tayari kuifuata kweli ya Mungu aliye hai, ila ni wepesi wa kusikiliza mafundisho ya manabii na mitume wao. Halafu anatembea huku anawasujudu mitume na manabii, tofauti wanavyomwabudu Bwana. Akipita mtume na nabii asiye na Mungu, wote wanainama. Hawajawahi kuinama kwa Mungu hivyo, lakini kwa mitume mnainama. Na ndani ya manabii wasiokuwa na Mungu, hao wengine ni mahawala zenu, wala huwezi kukanusha, kwa sababu unahusika. Hiyo ndiyo tofauti ya nabii Yesu Kristo na manabii wa kibongo. Maana ndani ya Yesu maandiko anasema tulipaswa kuwa na kuhani kama huyo, yeye asiyekuwa na haja, ambaye hakuwa na mawaa ndani yake. Huyo ndiye ambaye tulipaswa kuwa naye. Lakini wewe umepata nabii mwingine. Sikia nikwambie uhalisia wa Biblia. Leo hatuna manabii. Manabii alikomea kizazi cha Yohana peke yake, ndipo alipokomea manabii. Tangu hapo watu wanataka wajiingize kwenye ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yohana ndo alikuwa nabii wa mwisho aliyetumwa na Baba kwa ajili ya kutengeneza njia. Sikia, kazi ya nabii kabla ya Yohana ilikuwa ni kumwandaa Yesu Kristo kuzaliwa. Hivyo leo hakuna unabii unaomhusu Yesu, hakuna. Ndio maana hakuna manabii wanaozungumza Biblia. Manabii wa leo watakuita, watakwambia wana pesa milioni 5 kwenye benki. Hawazungumzi habari za Yesu Kristo. Macho yao kwenye fedha zao, nao wanadanganywa na wao wamepumbazwa. Unatoa fedha benki unawapelekea, mchungaji wako haijui, unaonekana mbele yake, unakuja unampiga magoti, mchungaji Bwana asifiwe sana, mwemundu wake alamwe, halafu nageuka. Lakini kwa Mungu umekwakewa kosa, maana dhambi yako umeificha. Kuna dhambi umeficha yako, mambo aliyoficha ambayo mumeo hajui wala mkeo au wazazi wako hawajui. Lakini kupiga pambio na kurukaruka huachi. Juzi nikaletewa message usiku, kama wiki 3 nilikuwa nahubiri kule Zanzibari, huku Zanzibari huku. Usiku nikapokea message ya Mkristo mmoja. Anasema, mchungaji, hapa nimeshanunua dawa ya kujiua kwa sababu ya shida yangu na mke wangu. Kwa mchungaji, jiandae kunizika. Mshirika wa kanisani, jiandae kunizika, washirika wetu walivyo. Mchungaji, takapofika saa 6 nitakunywa dawa nife, maana ndoa imenishinda. Nitazama ile message, nikaenda kuoga. Ipokuja kuoga kasahau, nikacheka, sema huyu anacheza na kufani. Asubuhi kasema ngoja nimcheki, kumbe yuko hai. Mshirika wa kanisani hapo Mbagala. Yo Mbagala, nyie mnasikia hayo kwa mara ya kwanza. Mshirika, nimeshanunua sumu nife. Halafu anamtishia mke wake, anasema nitakupiga, halafu tugawane nyumba za serikali. Nyumba za serikali za mke wake, nyumba za serikali nini? Maana akampiga afe aende moto, aliende magereza, ndio nyumba za serikali. Tugawane nyumba za serikali. Huyo naye ni Mkristo asiye na Kristo. Maana kuna Wakristo ambao hawana Kristo. Nikakutana na simu moja, nikapigiwa simu kutoka mkoa mmoja nisiuseme. Yule mama akasikia mahubiri kwenye TV Sibuka, akapiga simu baada ya kusikia mahubiri, akasema, mchungaji, sikia, nimesikia mahubiri yameniumiza, nataka nigeuke nimrudie Bwana, maana nimemkosea Bwana sana. Sikia wanandoa, anasema, mimi nilikuwa na Mungu lakini nikaacha. Mume wangu hakuwa na dini wala hana imani, lakini mimi mwenye imani kimaisha. Mchungaji, sina shida ya dunia, lakini ana shida na ufalme wa Bwana hana. Waweza kuwa una shida ya dunia, mali zote unazo, lakini huna amani wala utulivu hana. Huyo mama naye alikuwa hana utulivu, shida ya fedha hakuwa nayo. Hivyo mambo yakaenda mrama. Mume wake amemwanzishia duka kubwa la jumla. Mambo aliyokwenda mrama, akamwambia mume wake, anamshawishi, nataka twende kwa waganga. Mume wake asiyeokoka anasema, la, usiende, mimi siamini kama habari za wachawi. Mama akatulia kimya. Kumbe analo jambo ndani ya moyo wake.
Unaweza kukaa ndani ya nyumba moja mkalala kitanda kimoja, lakini kila moja ana njia yake. Hivyo ndivyo mlivyo. Ndio maana Mungu atachukua yule aliye wa kwake, hatachukua mume na mke. Ndio maana hata kuokoka lazima amwe mtu anayejaliwa na Bwana. Uokoke wewe mama au wewe baba, ni ngumu kuokoka wote. Mkijaliwa wote mwaweza kuokoka, lakini kumbe kila moja kitanda kimoja, kila moja na mawazo yake. Ndio maana maandiko yanasema siku hiyo Bwana atashuka, mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana njia zake, kama ulivyo na njia zako. Yule mama anasema akakaa kimya mume wake alipokwenda kazini, na yeye akabeba watoto wake wawili. Mama akaenda kwa mganga wa kienyeji, mume hajui, mume amekataa, yeye kaenda kwa mganga wa kienyeji. Mungu akaamua kumpiga. Alipokwenda kula akapewa dawa. Sijui kwa ajili ya kitu gani. Anasema nilipotumia zile dawa mimi na watoto wangu, tena dawa nayo ndani na naificha, mume hajui napoficha. Kashangaa jamaa, ndani ya nyumba moja mama anaficha madawa ya kichawi, baba hajui. Ndoa ya namna gani hiyo? Wanandoa sikieni, hicho ndicho kinacholeta migogoro. Maana kila mmoja ana mawazo yake, wala mpatani katika Kristo Yesu aliye hai. Wamo ndani ya nyumba, mama kaficha madawa, halafu akaamua kuyatumia. Anasema nikawapa na watoto wawili. Nilipowapa zile dawa, Bwana alivyotupiga tukafunga choo. Hakuna kwenda haja, kazi ya waganga. Hakuna kwenda haja. Kumwambia mume wake hawezi, maana ni ugomvi. Kwa hiyo akabaki anaumia yule mwanamke kwa muda mrefu sana, anateseka, haendi haja. Kula na kula, haendi haja. Uone mateso ya dunia yalivyo. Kuna watu wana mateso kwa sababu ya siri zao, kuyasema kwa wengine hawawezi, maana wa matendo ya aibu. Anasema haendi haja. Anasema akampigia tena simu mganga, kamwambia njoo. Siku zote lugha ya waganga ni kwa mume umekiuka masharti, ndio lugha yao. Mama yule akaenda. Alipokwenda, halafu akampa dawa ingine. Alipompa dawa ingine, maziwa kunywesha mtoto akakauka. Nye wewe, mbona mnacheza na Mungu aliye hai? Mungu amekukosea nini? Tukisema njoo kwa Yesu hamtaki. Mnakimbilia kukanyaga mafuta na kununua udongo. Unauziwa udongo mpaka kwenye kijiko. Unatembea umefunga udongo kwenye nguo. Kama sio kupumbazwa, maana yake ni nini? Neno kupumbaza liko katika sehemu mbili. Moja ni kuduwazwa ama kushangazwa. Maana ya pili ni kufanywa mjinga ama mpumbavu. Sherehe umefanywaje? Ndio maana ya neno duwaza. Kwa maana hizo mbili, kwa sababu ya kumwacha Bwana, Bwana naye anakuacha jipiganie. Unapotaka kujipigania, ndio mambo hayo. Mama analia, sasa mtoto hanyoni. Usiku kucha mtoto analia, anashindwa kumwambia mume wake anuza kuna nini, haseme kumbe ana siri imefichika. Watu wanazo siri ndani ya maisha yao. Iko siku inakuja, kila kilichofichika kitawekwa hadharani, wala hakuna atakayejificha. Wewe endelea kuikataa injili inayokuita. Endelea kwenda kwa wakina sangoma, lakini siku zako zimehesabika. Maana maandiko anasema Mungu
hawirazi na wapumbavu. Mpumbavu ni nani? Anasema ni wale wanaosema hakuna wokovu. Usiwe ndani ya kundi hilo. Jiondoe huko leo, uje kwake Yesu Kristo aliye hai, akupe neema yake katika maisha yako. Haleluya! Hii ni injili ya Yesu Kristo iletayo ukombozi kwa watu. Isikilize ipate kukupa njia iliyo salama. Mama kapotea hivyo, mwingine akanipigia simu kutoka mkoa mwingine Arusha, naye alisikiliza mafundisho yale yale, akasema, mchungaji, nimekusikia kwa mahubiri hayo hayo. Kwa siku hiyo yote kanipigia simu, anasema, mimi ni mke niliyeolewa, hatujapata mtoto bado. Mume wangu alikuwa na kazi, mara tu baada ya kunioa kazi kagoma, akaachishwa kazi na kodi ya nyumba tunadaiwa. Nikakamata ujauzito, nikakaa nikatafakari, mume wangu hana fedha na kodi tunadaiwa, nikija kujifungua maisha yatakuwaje? Maisha yatakuwa magumu. Mama akaamua kutoa mimba bila mume wake kujua. Halafu mume wake ambaye hana hela akabidi agharimike tena kutafuta hela kwenda kwa mtaala, kwa waganga maalum wa wanawake, kwenda kumtibia. Kumbe ametoa mimba, baba hajui. Halafu akakaa kamata mimba ya pili akatoa. Sema, roho yangu sijui na matatizo gani mimi, labda kizazi changu sio kizuri, twende kwa waganga, twende kwa madaktari. Wanaenda, hela zinatumika. Mama yule ananisimulia kwenye simu. Wanadamu, sikia, usipomjua Bwana utaangamiza maisha yako, utakufa huku unajiona. Mama mimba akatoa, ya tatu akatoa tena, halafu anasema sijapata mimba. Anamdanganya mume wake, sijapata mimba, katoa tena. Baba anabeba tena mke kupeleka hospitalini. Mateso ya ajabu. Kumbe siri anayo. Kama ulivyo na siri moyoni mwako, umeificha ndani yako, lakini Bwana aseme na wewe leo, maana hiyo siri ndio itakao kufungia ufalme ule. Ufalme wa kanisa utaendelea kuona, tena utaingia kwa mfalme wa kanisani, mchungaji wako, lakini lile hekalu la mbinguni utaingia. Hekalu la duniani utaendelea kuingia, hekalu la mbinguni ambalo Yesu hutaingia. Maana hao kule hawataingia wote waongo, wala wachawi wote na watendao mabaya hawataingia, japo kwa wanasali kama unavyosali. Utaishia kuingia kanisani, lakini mbinguni hutaingia. Hiyo ndio hasara ulionayo. Bora ungeliacha hata kusali, kwa sababu unamchukiza Bwana, sababu ya matendo yako, sababu ya mwendo wako. Na ndio maana magonjwa ulionayo yamekataa kutoka. Umeomba, umekuja wa uchungaji wameomba, imeshindikana. Kwa kuwa imeshindikana, umeamua kwenda kwa waganga waliobeba sura ya roho. Hao wanaotumia maji ni waganga wa kienyeji ndani ya imani, waganga wa kienyeji. Maana ni mambo leo. Siku moja kamsikia mmoja amebeba chupa, alikuwa anashuhudia. Nilipofika nyumbani, mchungaji, kama ulivyonielekeza, nikachukua mafuta nikanyunyiza kwenye kona. Hivi hii lugha ya kunyunyiza si ya wachawi? Na ile mikia ya ng'ombe unachovya kwenye maji unamimina, na wachungaji pia tuloge kwa namna hiyo. Si tumekataa, tutamtaja Yesu aliye hai. Watu wakombolewe leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Lazima injili inenwe. Kwa nini mtumie uchawi ndani ya Kristo Yesu? Acha uchawi. Kama uko nabii unayetumia hayo, acha, maana utahukumiwa. Yesu Kristo yuaja. Hayo nitayanena mno Bwana anaponipa nafasi. Hivyo acheni tabia kama hizo. Yesu, Paulo ndani ya Biblia ana kilio cha injili.
Mtu mmoja akanisimulia habari, nashukuru kwa kuwa yuko hapa. Akasema, mimi na ndugu yangu mlevi pindukia, ila ana sifa kanisani katika nchi hiyo, kwa pale Rwanda. Anasema sifa yake ni mlevi, lakini ndo mtengeneza mikate ya komunio. Bila yeye hakuna mikate ya ushirika. Mlevi hakuna. Muone tunavyopotea. Na kanisa na muamini mlevi anayetengeneza mikate ya ushirika, kumbe mlevi. Akisha kwa mlevi ni kahaba. Kisha kwa mlevi ni kahaba. Si tunanunua tu mikate tunaleta huku, kanisa tunamwamini, kumbe mlevi. Pole. Paulo anatazama, anasema, nawiwa walio na hekima na wasio na hekima, Wayahudi kwa kabila lao na Wayunani kwa kabila lao, maana hawamtaki Bwana aliye hai. Na mimi ni tayari kuhubiri kwenu, kwa sababu nawiwa niwashuhudie. Tahubiri wote, kwa Wayahudi na kwa Yunani. Ndio maana siona haya Injili nitahubiri, kwa sababu ni uweza wa Yesu Kristo letao wokovu kwa kila aminiye. Kwa kila aminiye. Injili ni uweza wa Yesu unayeleta wokovu kwa kila aminiye. Ukiamini leo, Yesu analeta wokovu. Wokovu wa Yesu unasimama kukulinda. Yesu anasimama kukuponya. Yesu anasimama kukutetea. Yesu anasimama kukuhifadhi. Yesu anasimama kukuepusha na kila jaribu na mitego ya shetani. Ndio maana ya wokovu. Wokovu hauishii tu kwenda mbinguni, ni pamoja na ulinzi wa Yesu katika maisha yako. Siku moja nakumbuka tena huu mfano, kawa nahubiri pale Babati. Wakati nahubiri pale, wakati nahubiri hivi, nyumba jirani kuna msichana na mvulana wanaendelea na mambo yao. Mkutano ulipokwisha, wakaja, mchungaji, tumesikia wewe ni nani? Huyu ni mchumba wangu. Nawe huyu ni mchumba wangu. Mlikuwa wapi? Tulikuwa ndani ya chumba. Kambia, wachumba mnakaa kwenye chumba, au ndio maana ya uchumba, kukaa kwenye chumba. Wawili ndani ya chumba, msichana na mvulana, majira kama ya saa hii. Wanakishi wapi? Anasema, ninafanya kazi Vodacom. Niko hapa Babati. Nawe binti? Mimi nakaa Arusha. Umetoka Arusha kuja kufuata mchumba huko? Ndio. Mbia, wewe usimchezee Mungu. Acha. Alivyokuwa amevaa mpaka niliogopa yule binti. Kaambia, halafu anasema, na sisi tumeokoka. Kaambia, nye msichezee wokovu, msimtanie Mungu aliye hai. Bwana wetu adhihakiwe. Kila apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Wana maisha ya kutisha. Kila aliyewa Bwana jitenge na dunia. Kila aliyewa Mungu na akimbiaje kwake Yesu Kristo. Maana huyu Yesu hana upendeleo. Nazungumza habari za kilio cha Injili. Anasema katika sura ya 10, anasema, kilio changu ni hiki, nataka wote waokolewe, wote, kwa sababu nashuhudia ya kwamba wana juhudi katika Mungu, lakini hawana maarifa, na wanatafuta kujihesabia haki. Juhudi ya kusali wanayo, juhudi ya kuimba wanayo, juhudi ya kutoa sadaka wanayo, kushiriki kazi za kanisa ni wa kwanza, lakini matendo sio kwa kweli. Ni waigizaji ndani ya imani. Matendo yanaonekana kwa watu wanafanya, maana kutoa sadaka mwingine tunatoa ili tuonekane.
Tunafanya hivyo kuimba kazi za kanisa ili tuonekane, lakini ziko kazi ambazo hazionekani na mchungaji wako anayekuchunga duniani, nayo ni matendo ya sirini yanayoonekana mchungaji mkuu aliye hai, ambaye ni Yesu Kristo. Hayo ndio yatakayo kuhukumu, maana hizi kazi hawezi kaishia hapa hapa kwa sababu ya mwenendo wako. Siku kifa na zenyewe zimekufa, wala hakuna atakayezikumbuka. Kazi tabaki zile kazi za ndani ulizozificha ndani ya maisha yako, ambazo wachungaji wako hawazijui. Hizo ndizo utakazo kwenda nazo, maana utazibeba kama zilivyo, wala hakuna atakaye kusaidia kubeba hizo. Za hapa waweza kusaidiwa, lakini hizo ni za kwako, utakufa nazo hivyo hivyo. Halafu tutaimba kaburini, Bwana muweke mahali pema peponi. Halafu tukishuhudiana kwamba huyu alikuwa mtu wa Mungu kweli kweli, maana siku hiyo mpaka maaskofu atakuja kukuzika. Maana hakuna mtu ambaye anazikwa na askofu mara kwa mara, ila watu maarufu. Kwa ajili ya umaarufu wako atakuja askofu kuzika, kumbe ni maarufu wa duniani. Mbinguni huna umaarufu. Hiyo ndio hasara ulionayo. Watakuzika, watasoma maandiko, waaskofu kama 10, utaona huyu ameenda mbinguni, kumbe wao hawana mbingu. Wao wameisha kurudisha kwa ardhini, kama walivyoamuliwa na Bwana kwamba mavumbini tunakurudisha. Hiyo ndio nafasi ya mwisho wa mchungaji, kukurudisha mavumbini, lakini kukupeleka mbinguni hana nafasi. Unajua hilo? Unajua hilo? Unajua hilo? Huyo hana nafasi kukupeleka mbinguni. Nafasi ya kwenda mbinguni unayo mwenyewe, kwa sababu naye anapigania uhai wake. Kama hayuko sawa sawa, ndio maana naona wanafanya kama wanavyoweza, Maandiko anasema hawa makuhani na wao walikuwa wanazuiliwa na wakati, manake na wenyewe walikuwa wanakufa. Yesu akaja asiyekufa, ili kila mwaminie awe na uzima wa milele ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo, kubali kuamini. Kwenye msiba nilikuwa sipajui baba, nikatumwa na mchungaji wangu marehemu Masaru, nenda kazike. Kwenda kufika eneo lile, barabarani niko na mzee wa kanisa, kakuta mtu amekaa ameimba hapa pasu pasu na lupasu, amekaa ameinama. Tukasimamisha gari. Habari ndugu? Nikajua hapa tumeshafahamiwa. Tunauliza kwenye msiba kwa ndugu fulani amekufa. Wanangu, pende niwapeleke wanangu. Yaani mara hii nimeshazaliwa na teja. Pende niwapeleke. Alikuwa mshirika wetu kijiweni. Naenda kuzika mshirika wa kanisa au wa kijiweni? Nye vijana, sikia, hata tunaoimba, imbeni mkiwa safi, fanyeni mkiwa safi, msije mkafanya kudanganywa wanaosimama mbele yenu. Acha mpige stepu zinazokubalika kwa Bwana, zenye kuleta sifa mbele ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Basi tukambebe yule bwana, akatupeleka kwenye msiba. Kwenye msiba tuliwakuta wenyewe, wale wafiwa walikuwa wachache sana, wachache mno. Tukafanya ibada pale nyumbani, tukakodi gari pickup ya kubeba maiti,
na hizi haisi kwa ajili ya kubeba wafiwa. Kwani waliingia wafiwa? Kaingia wenyewe. Halafu akatangulia, ikabidi tafute gari ingine ya wafiwa. Wameingia mateja wamejaa. Sikiliza walichokifanya. Waliimba nyimbo parapanda Italia, mateja. Kwa hiyo kuimba kwako huko sio hoja. Kama una Mungu ndani, unaweza ukaimba bure. Yaliimba sana parapanda inalia kwamba kisha kufa tu nini tutamuona siku ile ya mwisho, lakini hawana hakika ya kumuona. Nikaenda nikazika nikarudi. Ya ajabu, hii ndio hali ya watu makanisani waliko. Na wewe unanisikia popote ulipo, kilio cha injili kinakufikia. Anasema na wiwa na watu wamjue Yesu. Kilio chake anasema wana juhudi katika ibada, lakini hawana maarifa katika kuabudu. Wakisikia mwito wa kanisa asubuhi wanakimbia kwenda. Wengine wanakwenda hata pombe za jana Jumamosi hazijatoka, kwa kuwa watu walikaririshwa kwenda kanisani saa 1 asubuhi. Unaenda kama ulivyo. Bahati mbaya unapewa kushika Biblia au chombo cha sadaka, unapita madhabahuni, pombe zimo ndani, na unatarajia kwenda kwa Bwana na nisikia umepumbazwa na vyeo vya kanisa. Unaacha kutafuta cheo cha mbinguni ambacho ni cha wokovu. Vyeo vya kanisa, Paulo anasema amepumbazwa na hekima, hivyo anaikataa hekima ya mbinguni. Anasema katika Yakobo 3 mstari wa 15, anasema kuna hekima ya kutoka juu, tena kuna hekima ya dunia. Anasema hekima ya dunia imegawanyika katika mambo mawili. Anasema hekima ya dunia ni ya kibinadamu na shetani. Anasema walipomjua wakapumbazika, wakajifanya wana hekima, wakaishia kwenye tamaa. Walipoishia kwenye tamaa, hata wanawake wakakiana tamaa. Hekima yao ikawapeleka kwenye tamaa. Badala ya kwenda kwa Yesu Kristo, wakaiacha hekima ya juu, wakabeba hekima ya dunia yenye namna ya mbiasho ya wanadamu na shetani. Maana yake changanya wanadamu na shetani, kazi yao ya dunia, hekima ya dunia. Hivyo walipoikataa ya dunia, Maandiko anasema na Bwana akawaacha. Anasema wakavunjiana heshima, wanawake wakawakiana tamaa, wanawake kwa wanawake. Anasema na wanaume wakabadili matumizi ya asili ya mwanamke, wakawakiana tamaa. Ndipo kazaliwa ushoga na usagaji, maana walitumia ufahamu wa dunia, hekima ya dunia. Anasema ambayo haiwezi kumwokoa mtu hata mara moja. Wanatembea katika hiyo. Maandiko anasema, Yesu anasema katika Mathayo ile sura ya 11:21, anasema mambo ya kule juu Bwana akawanyima wenye hekima ya dunia, ila akawafunulia watoto wadogo wale wachanga wenye kumjua. Halafu anawaita njoni kwangu. Haleluya! Wale watoto anawaita njoni kwangu, mimi nitawapumzisha toka kwenye mateso. Hiyo ndio hekima ya mbinguni inayoponya watu bila gharama, inayoponya watu kwa neno la Kristo la uzima, ambayo haitumii udongo wala mafuta. Kwa jina la Yesu Kristo pokea injili ya Yesu Kristo, kombolewe uwe hai ndani ya Yesu Kristo. Acha kutumia udongo. Kama upo lazima utubu hiyo dhambi ya kutumia udongo. Natembea na udongo, hirizi, hekima ya dunia.
anasema ina tabia ya kibinadamu na tabia ya shetani. Soma hiyo Yakobo sura ya 3 mstari wa 15. Ina tabia ya kibinadamu na ya shetani. Hekima ya dunia ambayo hawa katika Warumi iliwapelekea kumkataa Yesu. Halafu alipopelekwa msalabani, ile Wakorintho wa kwanza 1:18, ile hekima ya juu, yani neno la Kristo Yesu au neno la msalaba, kwa kutumia hekima ya dunia na ya shetani, akiwachochea wamkatae, wakamdharau, wakampuuza kwamba hawezi kuokoa akiwa msalabani. Wengine wakambeza, wakasema aliokoa wengine, yeye hataweza kujiokoa, hawezi kamwe kujiokoa, hivyo wakambeza. Maandiko anasema pamoja na kumbeza, hiyo hekima wakaikataa. Hekima ya Mungu anasema kwa sababu neno la msalaba kwao, watu wa dunia kwao, walevi kwao, mashoga kwao, wasagaji kwao, wazinzi kwao, wachawi kwao, walioingia kwenye utumishi bila kuwa na Mungu, anasema neno la ukombozi la msalaba kwao wanaona upuzi, ila anasema kwetu sisi tuliokoka, tunaomwamini, anasema ni nguvu. Ni nguvu. Ndio maana nasema sionei haya, maana ni uweza uletao wokovu. Siwezi kuona haya, maana ni nguvu itakayoniponya, itakayonilinda, itakayonikomboa. Ni nguvu ya Yesu Kristo kwa watu wanaompokea. Umeokoka au hujaokoka, ukimpokea Yesu anafanyika nguvu na msaada kwako leo, kwa jina lake Yesu Kristo aliye. Pokea Yesu Kristo ndani ya maisha, afanyike nguvu na uwezo na wokovu, akuponye na haya yanayokusumbua ndani ya ndoa yako. Yesu yupo kukuponya. Yesu ni nguvu. Haleluya. Mstari wa 22 anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara bila kumwamini. Ishara. Kuna watu hapa ndio maana nakimbilia kule, hawataki kumwamini, ila wanataka ishara. Ndiye nipokee maji nipate ishara ya uponyaji, lakini tangu wameenda bado wako vile vile. Anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Yunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Yunani ni kikwazo, kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Yunani ni upuzi, bali kwao wanaoitwa na Yesu, wawe Wayahudi, wawe Wayunani, wawe wapagani, wawe na dini, wanaoitwa na Yesu. Yesu ni nguvu ya ukombozi kwao. Yesu ni mwokozi kwao. Yesu ni mponyaji kwao. Yesu ni uzima kwao. Yesu ni msaada kwao. Yesu ni kimbilio kwao. Yesu ni nguvu kwao. Kwao waitwa leo. Yesu akuite leo. Leo Yesu akuite uje kwako, kwake Yesu. Yesu leo aseme na wewe. Yesu akulete leo. Yesu akuite ili awe nguvu na msaada kwako. Yesu akuite leo. Yesu akuite leo. Kama unataka kuona msaada na nguvu ya Yesu, lazima ukubali kuita kwa Yesu, ukubali mwito wa Yesu. Ukikataa, nasema akawasukumia mbali. Ukikataa naye anakuacha. Kilio cha Injili, Paulo anapolia anasema maombi yangu nataka waokolewe, maana wana juhudi katika kusali, lakini si katika Mungu, si katika maarifa, maana na yeye alifanya hiyo kazi. Ukisoma katika Wafilipi, ile Wafilipi sura ya 3 nafikiri 3 Wafilipi, anasema hivi. Niangalie alivyokuwa anasema Paulo. Kianza ule mstari walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi ni zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Ana sifa za kumfanya akubalike kila pande. Anasema hivi, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Yaani ana cheo
ndani ya ibada zao, lakini kwa habari ya juhudi ni mwenye kuudhi kanisa. Ndio maana nawalilia ndugu zake, anasema wana juhudi katika kuabudu. Anasema kwa juhudi alikuwa mwenye kuudhi kanisa. Wewe je, maisha yako hayaudhi kanisa? Unajionaje? Juhudi zako zote za kusali zimeleta maudhi ndani ya imani. Hutaki kubadilika. Yesu yuacha. Ndio maana anasema tena Paulo katika Timotheo, baada ya kuwa ameokoka, anasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, kwamba Yesu alikuja duniani aokoe wenye dhambi, ambao mmoja wao ni mimi. Ndio maana nalia kilio cha injili juu ya ndugu zake. Mmoja wao ni mimi, wa kwanza wao ni mimi. Anasema ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, muuaji. Alafu anasema niliyafanya hayo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Kwa ujinga na kutokuwa na imani. Alipompata Yesu, ujinga ni kinyume cha hekima na akili na ufahamu. Kwa alipompata Yesu akaipata hekima ya mbinguni. Kabla ya hapo alikuwa na hekima ya dunia. Farisayo ana hekima ya dunia, halafu amemkataa Bwana. Baada ya kumpokea Yesu kaingia hekima ya Mungu. Haleluya, mpokee Yesu leo. Anasema kwa waitwao Kristo Yesu ni nguvu na wokovu kwao. Leo Yesu afanyike nguvu na ulinzi kwako. Yesu yuko tayari kukuponya. Hayo ulionayo Mungu anayajua, wala sio ya kwako. Upasi kuendelea kuwa pamoja naye. 2,150,000. Halafu yule muombaji anaanza kuombea wale wa 200,000. Akichoka zile 50 na laki zote zinakusanya. Halafu kuna pesa wote wanaanguka, anasema nendeni. Mwambia mama, hiyo sio hatujaitiwa hayo. Kaomba juu yake. Baada ya wiki moja nilipigia simu, kidonda kimekauka. Kidonda kimekauka. Kwa sababu niliomba kwa jina la Yesu Kristo. Yeye alipeleka fedha kuombewa kwa manabii, bado kidonda kikabaki pale pale. Ndani ya wiki moja mama akapona, akapandishwa na cheo na akahamishwa hapa Dar es Salaam, kapelekwa mkoani, sisemi ni wapi, maana kapeleka mkoani, amepandishwa na cheo, lakini cheo kilishakataa sababu hawana mkali. Yuko Bwana. Leo ipokee hekima ya juu, hekima ya wokovu. Yesu anaita wote, anasema njoni kwake. Wewe unaenda kwa nani? Wewe unaenda kwa nani? Yesu ndiye aliyeita njoni kwake. Wewe unaenda kwa nani? Hebu nipe jibu. Wewe unaenda kwa nani? Leo badilika. Yesu anasema njoni kwako. Njoo kwa Yesu, pokee uzima bure. Pokee muujiza bure. Pokee uponyaji bure. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Mage tuimbe. Asante. Mkutano tusimame. Moja tuombe. Leo nataka kuomba tu kwa ajili ya mateso. Njoo. Najua umepitia katika na maumivu kwa sababu na siri ya maisha yako. Nikawa niko pale Kibondo. Wakati niko katika hoteli moja, wakati wa mkutano pale, akaja mhudumu wa ile hoteli. Ananiambia, mchungaji, naomba uniombee. Mimi nina shida, nina taabu. Tumbo linaniuma kila leo. Linanitesa kila leo hilo tumbo. Nimeenda, mama amemaliza hela kwa sababu ya kunitibia. Nikamuuliza, wewe binti, mbona ulionekana kama ulitoa mimba? Akainama. Akasema, ndio mchungaji, nilitoa mimba. Lakini amemficha mama yake. Mama anazunguka hospitalini kupoteza hela, kumbe alitoa mimba, anasumbuliwa na tumbo la kutoa mimba. Hiyo ndio kinachokutesa. Mungu aseme na maisha yako. Bwana akikuita leo katubu hiyo dhambi, hapo ulipo Bwana ataingia na kusafisha. Ataondoa na uovu wote ulioko ndani mwako. Hapo mateso yako ni yapi? Dhiki zako ni zipi? Kilio chako ni kipi? Uchungu wako ni upi? Mateso yako ni yapi? Yesu akupe kuona kibali mbele zake leo. Bwana akuinue, Bwana akutetee, Bwana akufungue, Bwana akupiganie. Hayo uliyokuwa unayaona hutayaona tena. Weka mkono wako kwenye moyo wako, mkono wako wa kushoto, mkono wa kulia inua. Sema, Yesu Kristo, niko mbele zako. Dhiki yangu imenilemea, nimejawa mateso na kilio kikubwa ndani ya maisha yangu. Nimeshindwa, siwezi peke yangu. Kila nilikokwenda sijaona kibali wala msaada.
Nimebadilisha waganga kwa waganga, nimehama kwa waganga, nimeenda kwa manabii, nimebadilisha manabii hapa na pale, lakini bado mateso yako pale pale. Sasa nakugeukia, nalibeba shutumu langu, nalileta kwako. Nabeba mateso yangu, nayaleta kwako, mabegani kwako. Wewe uliyekufa sababu ya dhambi zangu, najibwaga kwako. Yesu, nishike kwa mkono wako, uniokoe, maana ninazama, ninaenda kufa. Niokoe upesi kabla sijafa. Na kwa sababu hiyo, liko jambo lililoko ndani ya moyo wangu linalosababisha mateso haya yaweze kudumu. Naitubu hiyo dhambi iliyosababisha mateso haya, naikataa, sitarudia tena. Yesu, nipokee, unirehemu na kuniinua kwa jina la Yesu. Shetani, sikia. Shetani kiziwi, shetani kipofu, shetani maumivu kwenye mgongo, kwenye kiuno, kwenye tumbo, kwenye macho, kwenye moyo, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye uso, kwenye kichwa na kila mahali popote ulipokaa shetani na pepo zako na majini yako na udhaifu wako, na kuijia kwa jina la Yesu na kuapisha, toka ndani ya mwili wangu, toka ndani ya mwili wangu, kama ndani ya mwili wangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea kwa jina la Yesu, endelea kwa jina la Yesu. Wakati na mimi naomba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe shetani wenye kufunga watu kwa mateso na vifungo vyako na kuijia kwa jina la Yesu, kwenye tumbo hili, kwenye mwili huu, kwenye macho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso, kila roho ya mateso iliyotuma kwenye mwili huu, hama mizimu, hama mateso, hama mizimu, hama majini, hama uchawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Udhaifu, hama, toka ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka uchawi, toka majini, toka uchawi, toka majini, toka uchawi, toka majini, toka uchawi, toka majini, toka uchawi, toka majini. Hama kwenye mwili, hama kwenye kifua, achia mwili kwa jina la Yesu, kwa jina. Achia shetani, kila roho ya kuzimu, achia kwa Yesu. Unayetaka maombi zaidi ya kuwekewa mkono, haya pita mbele, pita hapo. Unayetaka maombi zaidi kwamba uwekewe mkono, haya tembea njombe, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila kifungu ndani ya mwili huu, kila kifungu ndani ya mwili, achia kwa Yesu. Kila kifungu kwa Yesu na kiapisha na kuapisha, achia kwa jina la Yesu. Bwana akuponye, achia shetani, achia magonjwa, achia mateso, achia hama kuzimu, hama roho chafu, hama majini, hama msa, hama makafara, toka kwa jina la Yesu. Kila teso ndani ya moyo likuache. Bwana akuponye, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka. Bwana akuponye, kila teso achia, kila udhaifu toka ndani kwa jina la Yesu, udhaifu kwenye ubongo, hama
Yesu Kristo akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu amponye mwana, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye, kwa jina la Yesu. Bwana akuponye, Bwana akuponye, funguka kwa jina la Yesu. Kila roho hama roho chafu, roho za mashetani hama kwa Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mwili, achia mwili kwa Yesu, achia chini, achia mwili, achia maume kama, achia kwa Yesu. Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akufungua kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye, Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Funguka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, funguka kwa jina la Yesu. Kila tabu, mishipa ya kichwa, achia. Nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Achia mateso, achia kwa jina la Yesu. Achia, toka katika mwili wako, achia kumtesa, usiendelee kumsumbua. Yesu Kristo akukemee. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Kwa Yesu, kila kifungo ndani yako kiachia. Kila kifungo achia kwa jina la Yesu. Achia, toka ndani. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya makutano wote. Gusa mili yao. Futa mateso kwao. Futa uzia kwao. Futa mashetani kwao yatoke. Toa mikosi na balaa kwao. Wafunguliwe na kubaki huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa mkutano. Baba, wabariki wasikose neema yako katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Tushangilie Bwana kwa makofi. Wale ambao mara yenu ya kwanza kabisa tukutane hapo. Wale ambao umeombewa leo ni mara yenu ya kwanza mkutano, nikutane nanyi mchungaji. Nikutane nanyi hapo mara moja. Mungu mwenye uweza, jina lako na litukuzwe. Umetutendea mambo makubwa, hatutayasahau. Mungu mwenye uweza, jina lako na litukuzwe. Umetutendea mambo makubwa, hatutayasahau. Oh, kweli Mungu, mwenye uweza, jina lako na litukuzwe. Umetutendea